lakini mitaa ile ambayo tunaenda kuanzisha wenyewe, so unapata wana own. Tukisema ni barabara, tunajua ni barabara yetu. So unapata ya kwamba wanataka kuachia landlords. Na Muungano pia tukasaidia mambo ya kuleta resident association. Kwa sababu mahali ambapo hasa tunaishi, tuliweza kuleta watu pamoja. Kusema si lazima wewe ni mtu wa Muungano, labda wewe ni landlord, lakini kuna mambo ambayo inatushika sisi wote. Na nafikiria kwa municipality, zile area ambazo zilikuwa za municipality, wengi wamekubali kuwa na resident association. Kwa hivyo kwa resident association, wacha sasa tunajumuisha kila mtu. Lakini utapata Muungano ni main stakeholder wa hizo resident associations. Ya nafikiria vile ambavyo tumestructure hizo resident association ni kwamba tumeweka kamati tofauti tofauti ambazo tumesema tutakuwa na kamati ya vijana, masuala ya vijana, masuala ya kina mama, tutakuwa na masuala ya elimu, masuala yale ambayo yote yanashika kijiji fulani. So ingawa pia wamama wale ambao wako chini hawajajitokeza kabisa, so either watafeel is a waste of time, labda ungekuwa unauza mboga yako, kwa nini ushinde kwa mikutano? So kuna hiyo challenges. As much as tunataka akina mama wakuje katika mambo haya, lakini pia wanaona hapana, it's like mambo haya yanafanywa na wale ambao hawako na shughuli. Kwa hiyo nafikiria hiyo ni challenge kubwa. Kwa hiyo unapata wale ambao watashiriki katika hizi shughuli sio wa mama wengi. Kwa hivyo bado ni wamama wachache. Ni lazima tukubali ya kwamba kila mtu hatakuja kwa Muungano, kwa sababu watu wengine wako juu sana, watu wengine wako chini sana, hatuko katika kiwango kimoja. Lakini wakati ambapo tunasema si watu landlord association, watu wote sasa ambao tunaishi katika eneo moja. Kama tunaishi katika eneo moja, kwa hivyo tuna shida zetu. Tuna shida ya barabara, tuna shida ya maji, tuna shida. Tuanze kuangalia hivyo. Na pia resident association nafikiria iko kwa katiba. Ingawa tulianza kufikiria kabla mambo haya. Resident ile ambayo ilianza Nakuru County ni hiyo ya kwetu. Na ni kwa sababu kuna wakati ambapo kulikuwa na a lot of insecurity. Kukiwa na insecurity ilimaanisha ya kwamba basi sisi wazee ni lazima tutakuwa tunakaa nje kujilinda. Then wakati ambapo tumekaa tukafikiria tutaweza kuishi hivi kwa muda gani, ndio tukaanza kufikiria ni nini ambayo tunafaa kufanya. Ni kwamba wale ambao wanaleta insecurity bado tuko na wao. So tukikubaliana tutambuane, nafikiria itakuwa ni rahisi. So wakati ambapo insecurity karudi chini kidogo, tukaona ya kwamba pia tuna mambo mengine. Tuko na schools within the community ambazo wale ambao wanasoma pale hawaendelei. Na shida inakuja ya kwamba kama mzazi hakusoma, hataona umuhimu wa mtoto wake kusoma. Kwa hivyo tukaweka hizo makamati, wale ambao tutakuwa tuna engage wale ambao wanahusika kwa mambo ya bursaries. Kwa barabara zetu ziko namna gani? Okay, hizo vitu zote ambazo zinaguza hiyo eneo. Na wakati ambao tunaongea kuhusu hiyo, si watu wa Muungano peke yao watakuja. Kwa hivyo ni kila mtu ambaye atakuja. Kama kuna insecurity, kama hakuna maji, tumetambuana. Hata wengine tumewaweka si ati ni wa Muungano. Hivyo utasema wao utadeal na mambo ya security, utadeal na mambo ya education, utadeal na mambo ya women empowerment, youth empowerment, hivyo. Na katika resident association, katika eneo ambalo ninakaa, wameweza kutambua mambo ya women empowerment. Wale watu ambao watatuongoza kwa hii ni hao watu wa Muungano. Mambo ya miradi, wale watu ambao watatuongoza kwa hii ni hao watu wa Muungano. Lakini kwa njia zote ni lazima watatu consult. Hii mungependa tufanya aje, hii mungependa tufanya aje. Na tumeona kwamba wakati ambapo kuna shida, tunataka kuandika memorandum for example, tunashirikiana wote. Kama vile ambavyo nimesema, for example, hatujakuwa na
administration unit na area yetu ni kubwa sana. So tumekaa muda mrefu tukiwa sideline. So tukisema kwamba tunahitaji chief ama sub chief, si shughuli ya muungano, ni shughuli ya kila mtu ambaye ako katika hiyo eneo na anajua kutokuwa na chief karibu inamaanisha nini. Kwa hivyo, kwa sababu hatutaweka kila mtu kwa muungano, lakini wakati ambapo tuko pale, hata pia wanasahau ni resident association, wanajua ni muungano wa hii area.